alilazimika kupambana na zaidi ya waigizaji 60 waliokuwa wakiwania nafasi hiyo, lakini kipaji chake kilizungumza zaidi kuliko wote. Hatimaye akanyakua nafasi ya dhahabu ya kushiriki tamthilia maarufu ya Siri ya Mtungi akiwa kama Sabrina, binti mpole mwenye ndoto kubwa ya kuwa mwimbaji wa taarab. Hakupata tu nafasi hiyo kwa bahati mbaya, bali aliibeba kwa umahiri mkubwa. Uigizaji wake uliwagusa watazamaji wengi na kuifanya sura yake kuwa sehemu ya runinga za familia nyingi nchini. Kwa sauti yake kipekee, hisia halisi na uhalisia wa uigizaji wake, aliweza kuacha alama ya kudumu ndani ya tasnia ya filamu na tamthilia. Tangu wakati huo jina lake limeendelea kung'ara, huku uhusika wake wa Sabrina ukibaki kwenye kumbukumbu za mashabiki wengi. Na huyu si mwingine bali ni Patricia Nyamaka, anafahamika zaidi kama Sabrina wa Siri ya Mtungi au Vene wa Kombolela, jina ambalo kwa sasa limeendelea kuteka hisia za watazamaji wengi. Kutoka kwenye ndoto za kawaida hadi kuwa mmoja wa sura zinazozungumzwa zaidi katika tasnia ya burudani, safari yake imejaa ushindani, uthubutu na mapenzi ya dhati kwa sanaa. Na hizi ni baadhi tu ya kurasa chache zinazogusa safari yake ndani ya tasnia. Vene, vipi? Vipi nikiuchama moto huo? Vene mwanangu, acha mara moja. Acha. Nikiuchama moto mbele yako Aisha. Dada, ongea na mwanangu. Kabla ya kuanza kung'ara kwenye runinga, Patricia alipitia njia ndefu ya kujifunza, kujituma na kuvumilia changamoto za sanaa. Aligaagaa kwenye vikundi mbalimbali vya uigizaji, akikuza kipaji chake hatua kwa hatua, huku akitafuta nafasi ya kuonyesha uwezo wake mbele ya hadhira pana. Ndoto hiyo ilianza kupata mwanga mpya mwaka 2012 alipofanikiwa kuingia katika moja ya tamthilia zilizotikisa Afrika Mashariki, Siri ya Mtungi. Kupitia uhusika wake wa Sabrina, alionyesha uwezo wa kipekee uliowavutia watazamaji wengi na kuanza kujijengea jina ndani ya tasnia. Ili kumpata Sabrina halisi kulikuwa na ushindani mkali uliokutanisha zaidi ya waigizaji 60, lakini kipaji chake kilimtofautisha na wengine wote, akafanikiwa kuchomoza na kunyakua nafasi hiyo muhimu. Haikuwa tu nafasi ya kazi, bali mwanzo wa maisha mapya aliyomtoa kwenye ukimya wa kutokufahamika na kumpeleka kwenye mwanga wa kutambulika. Lakini kama ilivyokuwa wengi ndani ya tasnia ya burudani, safari yake haikukosa majeraha. Nyuma ya mwanga wa kamera na makofi ya mashabiki kuna ulimwengu wenye hukumu nyingi. Patricia aliwahi kupitia nyakati za kudharauliwa na kukatishwa tamaa kutokana na maoni kuhusu muonekano wake. Wapo waliomtizama kwa muonekano wake badala ya uzito wa kipaji chake. Maumivu hayo yalikuwa makubwa kiasi cha kumfanya afikirie kuacha kabisa masuala ya sanaa. Lakini katikati ya changamoto hizo, aliamua kushikilia jambo moja muhimu: imani katika kipaji chake. Aliamini kuwa uzuri wa kweli haupo kwenye macho ya watu, bali katika uwezo wa msanii kugusa hisia za watazamaji na kuifanya kazi yake ijisemee yenyewe. Akaamua kusimama tena, akiwa na uhakika kwamba muonekano unaweza kubadilika, lakini kipaji halisi hakiwezi kufutika. Uthibitisho wa uwezo wake ulionekana wazi alipocheza uhusika wa Teja katika tamthilia ya Dhamira chini ya mwongozaji Christian Mhenga. Aliuvaa uhusika wa msichana aliyeathirika na matumizi ya madawa ya kulevya kwa uhalisia mkubwa, kiasi kwamba baadhi ya watazamaji waliamini kuwa aliigiza maisha yake mwenyewe. Uigizaji huo uliibua mijadala mikubwa katika jamii, lakini pia uliweka wazi jambo moja: Patricia alikuwa miongoni mwa waigizaji wenye uwezo mkubwa wa kuingia ndani ya hisia za mhusika na kuwafanya watazamaji waamini kila anachokiwasilisha. Mbali na Siri ya Mtungi na Dhamira, ameendelea kung'ara kupitia tamthilia mbalimbali ikiwemo Jivu na hasa Kombolela, kazi iliyompa umaarufu mkubwa zaidi kwa sasa. Kupitia uhusika wa Vene ameonyesha upeo mwingine wa kipaji chake, uwezo wa kubadilika kutoka kwenye hisia nzito hadi tabia kali na zenye mvuto mkubwa kwa watazamaji. Kila anapoonekana kwenye runinga huacha mjadala, hisia na kumbukumbu zinazowafanya wengi kuendelea kumfuatilia. Leo hii jina lake ni miongoni mwa majina yanayotajwa zaidi katika tasnia ya tamthilia nchini Tanzania, ishara ya kuwa juhudi zake za miaka mingi zimeanza kuzaa matunda mbele ya macho ya wengi. Mbali na mafanikio ya runingani, Patricia pia ameshiriki katika kazi mbalimbali za YouTube, ikiwemo filamu fupi ya Mkimbizi, ambapo ameendelea kuonyesha ubora na uthabiti wa kipaji chake. Ameendelea kuthibitisha kuwa uwezo wake haujafungwa kwenye aina moja ya uigizaji wala jukwaa moja la sanaa.
Nje ya mwanga wa kamera, Patricia ni mwanamke mwenye asili ya Kikuria na Kisukuma aliyezaliwa mkoani Morogoro mwaka 1991 akisomea masuala ya front office. Pia ni mama mwenye upole asiye na kelele nyingi za maisha ya showbiz. Ndani yake kuna mchanganyiko wa mtu tulivu, uthabiti na roho ya kupambana iliyomfikisha hapo alipo leo. Kadri siku zinavyosonga, Patricia Nyamaka ameendelea kuthibitisha kuwa nafasi yake ndani ya tasnia ni matokeo ya kipaji, uvumilivu na moyo wa kutokata tamaa. Tunamtakia mafanikio makubwa zaidi, kazi nyingi zenye kugusa maisha ya watu na safari yenye kuendelea kung'ara ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa namna alivyoendelea kupambana hadi kuwa mmoja wa sura zinazopendwa zaidi kwa sasa, ni wazi kuwa bado ana mengi ya kutoa katika ulimwengu wa sanaa. Hakika sisi tunakusherehekea.